kuweza kuweka kitita cha pesa ambacho walikuwa wanakatwa kila mwezi ni makosa ama ni ukiukaji wa sheria. Bwana Speaker, tumeona ya kwamba wafanyikazi wengi wanaofanya kazi katika serikali ama wanaofanya kazi katika county governments, tumeona wengi wao wamekuwa wakikatwa katika hizi kampuni mbili, either lap trust ama lap fund. Malipo haya, Bwana Speaker, yana mipangilio yao. Watu wanapofanya kazi ni kwamba wakati akiwa ameretire anaweza kuchukua pesa zake na zikaweza kumsaidia. Bwana Speaker, tunaona ya kwamba hivi sasa. Honorable senators, may the minority leader be heard in silence, please. Kwa hivi sasa tunaona ya kwamba wale wanaokwenda katika retirement, hizi pesa ambazo zinatakana ziwasaidie, ambazo zinakatwa kutoka kwa mishahara yao wakati wakiwa na nguvu, wakati wakiwa bado ni vijana, wanafanya kazi kwa bidii na kuweza kuweka hizi pesa zao mwishowe wakiwa katika ile miaka ambayo inaelekea mwisho, inaonekana ya kwamba hizi pesa hawawezi kuzifikia. Imeleta hasara kubwa katika familia nyingi katika Kenya. Katika Kenya tunaona kuna familia ambazo wazee ambao wamesomesha watu wao, wamesomesha watoto wao, hawa watoto sasa wamekuwa watu wazima, wanatakana waende university, wanatakana waende maskuli, wao wenyewe wanatakana kujikimu, kujinulia dawa ama katika uzee wao kuweza kuishi maisha mazuri. Tunaona ya kwamba sasa wanafanya kazi na hizi pesa imekuwa kama ni wizi. Wizi kwa sababu sasa ikiwa mimi pesa zangu niliziweka katika shirika fulani, kama ni lap trust ama ni lap fund, na county yangu ile nilifanyia kazi atakana iwe pesa zangu waliziweka sawa sawa na wakazituma kule, hawakuzituma, wale hawawezi kunipatia hizo pesa. Sasa imekuwa mimi siko kule kwa pension fund, wala pia vile vile siko katika kazi. Bwana Speaker, tunaona ya kwamba wafanyikazi wengi wanapata tabu na wengi wanakufa mapema kwa sababu pesa zao hawawezi kuzifikia, na hali wanakufa na dhiki ya kwamba pesa zao ziko na hawawezi kuzifikia na mtu amekuwa mgonjwa. Bwana Speaker, hili tunaona ni kosa kubwa sana, na hatua lazima hivi sasa hii ripoti ikamilishwe kulingana na vile ambavyo wamerecommend. Nafikiria ingekuwa jambo zuri sisi tukiifuata zile recommendations zote ambazo hii kamati ambayo ndugu yangu Sotsi amekuwa kama mwenyekiti na wameandika hii, wakisema ya kwamba hii ndio taratibu ya njia tunaweza kufanya kuifuata na kuona ya kwamba wale waliokuwa wakifanya kazi na hivi sasa wako nyumbani waweze kutumia hayo hizo savings zao ama hizo pesa walizieka wakati wakiwa wazee. Bwana Speaker, cha umuhimu ni kwamba wale ambao hivi sasa wako katika majukumu haya, na hususan wale magavana ambao hivi sasa wako kwenye viti, ni umuhimu ya kuona ya kwamba hizi pesa ambazo ziko hivi sasa ni pesa kama bilioni 80. Bilioni 80 si pesa kidogo, Bwana Speaker. Bwana Speaker, bilioni 80, na ukiangalia ni watu wangapi hivi sasa ambao wamestaafu wako katika Kenya nzima, wametapakaa katika Kenya nzima na hivyo wanaishi katika maisha ya uchochole, ni kwamba hizi pesa bilioni 80 hazijapelekwa katika accounts zao ili waweze kuzifikia na ziweze kuwasaidia. Wengi wao wakiwa hivi sasa wamekuwa katika siku zao za mwisho, hatuwezi kusema siku zao za mwisho kuishi katika ulimwengu, lakini wamekaribia upande ule wa mwisho. Ni kwamba ingekuwa vyema kuona kwamba hatua mwafaka imechukuliwa. Na wameweza kurecommend ni hatua gani ichukuliwe ili kuona kwamba wamepata hizo pesa zao. Sisi tunaona kama bunge la Senate ingekuwa muhimu ikiwa hatua hiyo ichukuliwe mara moja ili serikali za county ziweze kupeleka hizi pesa. Asante Bwana Speaker. Senator Bone.
Thank you, Mr. Speaker. Mr. Speaker, this is a very serious national problem. I remember the case in Malinya of